wasichana, let me tell you. Hata pale shtungu, bas, mimi matosha. Wamesikia? Hawa wasichana pale shtungu police post pale jinja kona mkitaka cleaning wamejitolea. They used to be blockers wa kutumia 200 alafu wanakutukana. Sasa nimewahubiria wameokoka. Sasa hii ukiwa na anything they come do it. Wameenda kule kwa AP camp ile ya Kakamega, the main one, walikuwa pachafu, wamefyeka, wamesafisha, wametoka hapo, wameenda wapi kwingine? Na Bongo kwa shule. Kaunda assembly kwako ilikuwa chafu ile ujewai yote. Eh? Wamesafisha hiyo uchafu yote, wameondoa, kwa sababu nimesema kaunda assembly hawezi chafuka na iko kwa mlango yangu. Kwa hivyo they are working. Na wana wakipata kitu kidogo inawasaidia. Soon I'm turning them into a CBO. CBO. Na pia ni wasichana wajeolewa, wale wafulana wako hapa pia. Na kishimio unaenda na yeye. Na mkuu na tabia mzuri. Mloho wa masana mulishana na basiani babaria. Kiongozi mchapakazi, Bishop Titus Khamala, Press Service Unit.